Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Majina yangu vile mmeyasikia, ninaitwa mchungaji Hosea Teka. Natoka sehemu za Bunyore kule Luanda. Na kwa sasa ninahudumu Buisero Local Church Assembly. Nataka kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika mahali hapa. Hakika nilirauka mapema. Nilitarajia nifike hapa kabla ya Reverend Mboe. Lakini ile gari tulipanda kufika hapo Bunyore Girls, ikawa watoto wanafunga shule. Ikawa tubadilishwe sasa kwa sababu wamepata market ya raisi. Kwa hivyo kuanzia hapo ndio ilileta kuchelewa kwangu. Na naomba msamaha, mimi si wa kuchelewa sana. Amina. Basi nataka kushukuru Mwenyezi Mungu. Nilipotoka kwangu leo asubuhi, kuna mtu aliniaga dakika ya mwisho nikitoka, na aliniambia nikifika hapa, ingawaje wengi wenu hamjamjua, mke wangu akasema niwaletee salamu zake, mzipokeni zenu. Ninashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nilipoingia mahali hapa nilikuta Reverend Boy akihudumu hasa kuhusu inheritance. Na nikafurahia sana kwa sababu sisi tuwarithi pamoja na Kristo. Na hilo jambo ilipendeza moyo wangu sana. Na nikatukuza Mwenyezi Mungu. Vile mmeelezwa ya kwamba tunatarajia kongamano tunayo inakuja. Na ombi letu ni ya kwamba tutie maanani kuhusu kongamano. Bwana asifiwe. Ya kwamba wakati nitakapotoka Huisero ama Luanda na kama na watu, nikifika hapa nipate kanisa watu wamekuja mala hapa. Hilo ndio lengo letu ya kwamba to own that conference. Na jambo mwingine ni ya kwamba wacha ile title ya hiyo conference ithibitike, Holy Ghost Explosion. Bwana asifiwe. Wacha hiyo title tuionyeshe kwamba hakika tulichagua title nzuri na title ya kupendeza. Kwa hivyo tutafungua katika kitabu cha Waefeso. Waefeso 5. Mstari wake wa 15 na 17. Kufika 17. Lakini yote yaliyokemewa hudhiririshwa na nuru, maana kila kilicho dhiririka ni nuru. Hivyo husema amka wewe usisinzie. Nimeanzia 13. Usisinzie, ufufuke katika wafu na Kristo atakuangaza. 15 sasa. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mukiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo, msio wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Bwana asifiwe. Nataka hiyo verse 15 to 17 hapo. Nataka kuongea kuhusu the benefits of a purpose. Faida zile unazowasa kupata ukiwa purpose kwa Kiswahili makusudio. Faida zile unaweza pata ukiwa na makusudio ama lengo katika maisha yako. Na niliona ya kwamba makusudio, it is the origin, ni kitu
halisi ya kila mmoja. Kwa mfano, katika mji wa Kakamega, kuna wengine sio wenyeji ama wazaliwa mala hapa. Na alipotoka kwao kuja mala hapa, alikuwa na makusudio fulani iliyomleta mala hapa. Na ukitunza hayo makusudio iliyokuleta, utapata faida ya hiyo makusudio. Lakini mara nyingi watu wanapokuja na makusudio ama Mungu anapoweka makusudio ndani yako, unapata along the way umewacha makusudio iliyowekwa ndani yako, umeanza mambo mengine yasiyopendeza. Na unapata ya kwamba baada ya siku zile umekaa mahali pale, hakuna faida umepata na inaleta machozi. Lakini leo acha tuongee kuhusu faida ya makusudio. Na hapa Pauli anajaribu kueleza hili kanisa la Waefeso mambo kadhaa. Anazaidi kuambia kwamba basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Bwana asifiwe. Katika makusudio yale wanayo, wanaambiwa sasa yale makusudio niliyotia ndani yako, uangalie jinsi unavyoenenda. Jinsi unavyoenenda kulingana ili makusudio yako yale yatimike. Tusienende tu kwa sababu watu wanaonenda, ama tusienende na tujiunge na mambo mengine yenye itakuja kumaliza ama kuharibu makusudio iliyokuwa ndani yetu. Awali kongamano hili tunaoongea juu yake Holy Ghost ilikuwa na makusudio fulani kuanzishwa. Lakini along the way unapata kwamba makusudio hayo sasa watu wameichukua kama kitu cha kawaida. Ya kwamba every November we have Holy Ghost explosion and kawaida tu. Makusudio iliyokuwa awali yenye Mungu alitia ndani ya mtumishi wa Mungu, sasa watu kama wameiona ni kawaida, wacha hiyo makusudio. Kwa hivyo napata ya kwamba lengo iliyokuweko sasa haliko sasa. Lakini Biblia nasema ya kwamba tuenende tukiwa na hekima, tukiangalia mambo bile yako. Na kwa sababu gani nasema ya kwamba ni vizuri kujua baraka ama faida unayopata ukiwa na makusudio? Kitu ya kwanza, makusudio inaleta motisha, it motivates. Inaleta motisha kwa ile jambo unayotenda. Kwa mfano, unapokuja shule unataka kusoma na makusudio yako ni kusoma, inakutia motisha ya kwamba mimi kukuja hapa si kukuja biashara nyingine, lengo yangu kuja ni ya kwamba nilikuja nisome. Kwa hivyo ukijua makusudio ya kuleta mahali hapo, inakutia motisha, inakuchemusha kila siku kujua ya kwamba wewe umekuja na sababu fulani. Sio ya kwamba umekuja kwa sababu wako. Sio ya kwamba tumekusanyika pamoja kwa sababu ni kawaida kusanyika kila Jumapili. Lakini hata wewe ulipotoka nyumbani mwako asubuhi kuja hapa, kulikuwa na makusudio moyoni mwako ya kuleta mala hapa. Bwana asifiwe. Amen. Wenye wanalala wanipungie mkono. Kuna mmoja wawili wanalala. Tunawaambia wasilale tena. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba ulipotoka kwako kuna makusudio iliyokuleta mala hapa. Makusudio ni ya kwamba ukasikie neno la Mungu, hilo neno likakujenge, hilo neno likakupatia motisha maisha, ya kwao penye unapungukiwa ukapate nguvu. Ndiposa Paulo anaambia kanisa la Efeso ya kwamba msienende kama watu wajinga, watu wa kukaa katika mambo yale yaliyopita na kusema na kutosheka na kukosa kuwaza yaliyo yanayokuja. Bwana asifiwe. Kwa hivyo anasema ya kwamba tusienende, bali kwa sababu ni wakati ya ovu, tuenende tukikomboa wakati. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiwa na makusudio na uyafuatilie, kitu ya kwanza itakutia motisha. Utaona that I'm doing the right thing at the right place. Ya kwamba niko hapa, mimi nimekuja kubarikiwa. Na unabarikiwa kwa sababu makusudio yako ulikuja kubarikiwa.
Lakini kama ulikuja kuangalia jengo na kuangalia vitu vingine utatoka hapa bure kwa sababu umekuja kuangalia hayo. Lakini makusudio yako itakutia motisha, itakutia nguvu, itakutia pumzi. Endelea kwa sababu unafanya jambo linalopendeza. Paulo anaambia kanisa hilo waende wakikomboa wakati kwa sababu ya makusudio iliyo ndani yake. Makusudio kitu kingine naongeza inapeana confidence. Unakuwa na uhakika. Unakuwa na uhakika na lile jambo unalolifanya. Kwa mfano sisi tulipokea wokovu wa Yesu Kristo. Alafu Biblia inatueleza vizuri ya kwamba baadaye tutapata uzima wa milele. Hata tukipitia katika shida ina gani? Inakupatia uhakikisho ya kwamba wokovu uliopata ndugu yangu dada yangu sio kitu cha bure. Kuna crown, kuna uzima wa milele. Ya kwamba unapopitia mateso haya kwa dakika chache ama siku chache, kuna faida unaongojea. Kwa hivyo it gives you confidence for whatever thing that you are doing. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, ni vizuri tunapokuwa na makusudio katika kila jambo. Na makusudio ilipatia ndugu wetu ya Bwana wetu Yesu Kristo confidence. Ya kwamba yeye alipokuja kwa walio wake wakamkataa, na waliompokea wakafanyika kuwa wana wa Mungu. Na aliendelea kuhubiri injili pasipokuwa na uoga. Angeitwa bwana wa mapepo, haangalii hayo, anaendelea kuhubiri injili. Angeitwa mtu mtu anayetumia mambo yasiyopendeza, hangeangalia hiyo, yeye anaendelea na kuhubiri injili. Wangemdunisha wamwite mwana wa Yosefu, yeye ashughuliki kuitwa mwana wa Yusufu, yeye anajua kwamba ni Mungu amemleta na yeye ni Mungu halisi. Bwana asifiwe. So it gives you confidence. Yesu akajua kwamba yeye amekuja kukomboa ulimwengu. Kwa hivyo hata yakitokea mambo mengine mabaya, hata yakitokea mambo mengine mazito, yeye ana uhakika ya kwa majukumu yake, yeye lazima akomboe ulimwengu. Na tena ukiwa na makusudio huwezi pata premature death. Bwana asifiwe. Shetani hata kama alijaribu kuangamiza Yesu mapema hangeweza, kwa sababu makusudio iliyokuwa ndani yake ni ya kwamba lazima taifa lote likapate uokovu. Kwa hivyo Mungu anamlinda na katika kila hali yote. Kwa hivyo wapendwa, makusudio ni jambo mzuri sana moyoni mwako. Ukiwa na purpose katika jambo unalofanya, Mungu anakusaidia, Mungu anakulinda, Mungu anakupatia amani. Jambo lingine makusudio naleta, it brings protection. It brings protection. Inaleta ulinzi. Kwa mfano, mimi ni mfanyi biashara. Alafu nimekuja nataka kufanya biashara. Hayo ndio makusudio ya moyo wangu. Na nafanya hiyo kazi. Sasa hata ukiniambia wacha biashara, uanze kufanya mwalimu kwa sababu ulisoma, ninakuambia la asha, makusudi yangu ni kufanya biashara. So ukijua makusudi yako, hautakuwa mtu wa kutapatapa. Mara businessman, kesho unataka kufunza, mara wewe unataka kufanya hii. Inakuletea protection, inatunza ile purpose iliyo ndani yako. Kwa hivyo makusudi wapendwa ni jambo mzuri, na unapolifanya ni kitu mzuri. Hata asubuhi ya leo kukuja kwangu hapa nilikuwa na makusudio. Bwana asifiwe. Makusudio ilikuwa kwamba leo naenda kushiriki kwa Mega Town. Na hata ingawaje magari ilifanya mambo, lakini finally niko hapa kwa sababu makusudio yangu ilikuwa ya kwamba nifike hapa. Kwa hivyo makusudio inalinda, inaleta protection kwa kile jambo unaotaka kufanya. So long as you are doing a right thing, Mungu anakupatia ulinzi kwa hiyo. Mungu anakutunza na anahakikisha ya kwamba hiyo itaendelea vile iko. Bwana asifiwe. Jambo lingine makusudio brings perseverance. Uvumilivu. Ukiwa na makusudio katika maisha yako ndugu yangu, utavumilia.
Uwe kunanyesha, utavumilia. Uwe biashara imeleta shida, utavumilia. Uwe wateja wamepotea, utavumilia. Hata leo nilipokuwa kwa gari, nilisikia wanabiashara wakiongea wasema, hii mambo ya shule imetukosea sana. Unaenda kwa soko, unakaa siku nzima, ukifika jioni umeuza hata ile pesa umeuza hata uwezi garamia gari yenye ulipanda. Lakini ukiwa na makusudio hayo, sasa unaleta uvumilivu. Kwa mfano kulikuwa na kijana mmoja aliyeitwa Yosefu. Yosefu, mumesikia mambo yake, muota ndoto, na makusudio yake yalikuwa ndani ya moyo wake, na Mungu alikuwa ameweka ndani ya moyo wake makusudio ya kwamba siku moja wapende wasipende watakuja kumsujudu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo inaleta uvumilivu. Bora tu ujue makusudio ulio nani aina gani, inaleta uvumilivu. Biblia inasema ya kwamba Yosefu akawa mvumilivu. Alivumilia kwa mikono ya ndugu zake. Wakamuuza, kwanza walipanga kumuua, wakamtupa katika shimo, wakitaka kumaliza makusudio lio ndani yake. Lakini akawa mvumilivu, wakamuuza. Walipomuuza, labda alijua ya kwamba sasa huyu mtu kuisha. Na hata baba yake akajua kwamba Yosefu sasa mambo yake kuisha. Kwa sababu tayari aliona kanzo na akamini mwana wake amekufa. Kwa hivyo akajua kwamba kuisha. Na kwa sababu Mungu alikuwa na makusudio na Yusufu ya kwamba siku moja mwezi na jua watamwabudu na nyota watamsujudu. Kwa hivyo alisema, alijua kwamba makusudio lio ndani ya huyo kijana, hata yatokee mambo aina gani hayatakwisha. Hata yatokee dhoruba kiasi gani haitammaliza. Kwa hivyo makusudio leta uvumilivu. Yosefu akavumilia katika nyumba ya Potifa. Kile litendea kwa moyo maisha yake mnajua. Na hakika kama sio makusudio lio ndani yake, labda Potifa angemmaliza. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu alikuwa na makusudio yale Mungu alitia ndani yake, na makusudio yale mazuri yanayopendeza Mungu, Mungu alimulinda kwa mkono ya Potifa. Potifa akatafuta njia, akaona huyu mtu sitamuua huyu kijana, kwanza hana wazazi, kwanza sio mwenyeji wa inji, chenye nitafanya nitamfunga gerezani. Na katika gereza, wapendwa, Potifa hakuwa anamtuma kwenda kula pilau huko. Alikuwa anamtuma aende apate mateso. Na labda alikuwa anataka kwamba kufie kwa mikono ya wengine sio yake. Lakini kwa sababu makusudio yaliyokuwa ndani yake na the purpose ile nzuri yenye Mungu alikuwa ametia ndani yake, na Mungu akijua kwamba kile amekusudia kutenda lazima litendeke, basi akatunza huyo kijana katika gerezani na akatoka kule akiwa hai. Bwana asifiwe. So purpose in your life brings perseverance. Unavumilia, dada yangu, ndugu yangu, unavumilia. Unajua kama una makusudio hata katika wokovu, hauwezi enda mbali. Kwa sababu labda utaingia hapa siku ya leo, mtu amekuambia, dada mwingine amekuambia umevaa kama shetani, unakasirika, unasema hiyo kanisa siendi tena because haukuwa na purpose katika wokovu wako. Bwana asifiwe. Kama una makusudio wapendwa, maisha inakuwa shida. Na ukipoteza makusudio katika maisha, unapata shida. Hata kama ni ndoa itaanza kufurugika kwa sababu makusudio ya ndoa haitimizwi. Kwa hivyo makusudio inaleta kuvumilia ya kwamba hata ikitokea shida gani, mimi niliamua kwamba nimeokoka, hata nipitie dhoruba kiasi gani, niliamua nitatumikia Mungu wangu. Hata itokee shida kiasi gani, niliamua nitasimama. Sitatoroka ndoa hiyo kwa sababu niko na shida. Sitatoroka ndoa hiyo kwa sababu imekuwa watu wabaya. Sitatoroka jamii hiyo kwa sababu wamenidharau. Lakini makusudia moyo wangu, nilitosheka kuitwa mke, nilitosheka kuitwa mume, na sasa nitaishi haijalishi yale yanatendeka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika maisha yako usiwahi jaribu kupoteza makusudio katika maisha yako. Bwana asifiwe. Utapata mambo yanakuwa sio mazuri.
Hata ukiwa na maksudio na upoteze, kwa sababu naongea hata dada yangu alikuja kusoma hapa. Na nilimwambia umebahatika kwenda kusoma, wewe nenda usome. Bwana asifiwe. Na akaniambia baba naenda kusoma. Na nikamwambia ukifika kule tafuta pasta mwingine anaitwa Gitao na nikampatia namba yake. Apewe aongeleshe yeye. Kwa sababu najua yeye katika kanisa ni praise and worship. Hakosi kanisani na atafika hapa kutana na vijana wengine aanze kupoteza makusudio ya elimu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo najua kwamba hata katika elimu unapokuja ya kwamba umekuja kusoma, makusudio yako ni ya kwamba mimi nimekuja kusoma, sijakuja kuangalia majengo ya Kakamega. Sijakuja kuangalia mavazi na vitu vya Kakamega. Makusudio yangu ni ya kwamba nisome, siku moja nifaulu, nitoke nikiwa mtu anayeweza kujisimamia. Kwa hivyo unapopoteza hiyo makusudio, unapata ya kwamba badala uendelee na masomo, unaanza lea na kufanya vituko. Baadaye inaleta majuto kwa maisha yako na hata kwa wazazi wako. Wapendwa, ni vizuri kutunza makusudio. Kwa hivyo makusudio inaleta uvumilivu. Unavumilia. Unasema Mungu, makusudio yangu ni ya kwamba nitafanya hii. Na kwa sababu napitia mateso haya, sitawacha kuendelea kwa kutumikia, kwa sababu nilisema ya kwamba nitakutumikia maisha yangu yote. Kwa hivyo inaleta uvumilivu. Kitu kingine makusudio inaleta ni contentment. Unatosheleka. Unatosheleka. Mwami yesomi. Taniongea Kilingala kidogo. Unatosheleka. Hata kama wewe ni mzee wa kanisa, unatosheleka. Makusudi yako wewe uliokoka, na hapo umepewa bakshishi ya kuwa mzee wa kanisa. Unatosheleka. Unaambia Mungu, hakika hata nilipokuwa nimezaliwa sikujua nitapokea Yesu Kristo. Na hata kupokea Yesu Kristo sikujua nitakuwa mzee wa kanisa. Kwa hivyo Mungu wangu, ninatosheleka. Na kazi yangu nitakuhudumia kwa capacity niliyo nayo paka shetani ashangae. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kile kitu makusudio inaleta, unatosheleka. Unatosheleka na unafanyia Mungu kazi yako bila kujali, bila kuangalia watu wanasema nini, bila kuangalia mambo inatokea kiasi gani. Unatosheleka, unasema hakika Mungu, wewe unanijua, wewe ni Mungu wa ajabu, na wewe unanilinda, na wewe unanihifadhi. Kwa hivyo unaendelea na kutosheleka. Ndiposa Paulo anaambia kanisa ya kwamba nyinyi msienende kama watu wajinga, watu wasiojua, watu wasiojua lile wanaofanya. Waenende kama watu wenye hekima, watu wa kupanga mambo yao vizuri, watu sio wa kupatwa offside na maneno. Kwa sababu mlikuwa na makusudio, na mimi Mungu nilikusudia ya kwamba nitawalinda na nitawahifadhi na nitawafanyia mambo yanayopendeza. Kwa hivyo enendeni kama watu wenye hekima katika kila njia. Na mnapoenenda, enendeni mkikomboa wakati, sio kuharibu wakati na kuingia kwa mambo mengine yasiyopendeza. Enenda ukikomboa wakati kwa sababu ya makusudio iliyo ndani yako. Jambo lingine makusudio inaleta, it erupts into joy, inaleta furaha. Ukifanya makusudio yako vizuri, ile Mungu alikupatia, baadaye unapata furaha dakika ya mwisho. Kitu ya kwanza kama ni wokovu, unapata furaha ya uzima wa milele. Unaenda uzima wa milele kwa sababu ulilinda imani, ulilinda neno lako, ulilinda mavazi yako. Kwa hivyo dakika ya mwisho unakuwa na furaha. It creates joy. Unafurahia kwa sababu ya kulinda makusudio. Na hata sio hiyo, kama ni mwanafunzi, unapotoka kule na karatasi nzuri ya kujieleza yenyewe, unafurahia. Unasema hakika Mungu umenilinda. Nilipoenda nimekuja na karatasi nzuri ya kupendeza. Bwana asifiwe. Mimi hujivunia sana huyo msichana yangu huyo. Huyo binti wetu najivunia sana. Alipokuwa Rangala Girls, alileta mambo ya kushangaza. Alitoka huko na ngazi imeshikana hivi. Na nikamwambia ngazi utazidi kupanda tu kiendelea.
Na mapepo ya huisere yanaona wivu, lakini Yesu anazidi kutawala. Bwana asifiwe. Kwa hivyo makusudio unapokuwa nayo na unapopata ushindi inaleta furaha. Unafurahia, unasema, "Oh, Mungu wangu, kumbe wewe ni Mungu asiyebadilika. Wewe ni Mungu uliotenda maajabu. Wewe ni Mungu ulioonekana wakati wa shida. Kama singevumilia, kama ungenipatia moyo wa uvumilivu, singepata matunda ninayopata sasa. Kama ungelinda makusudio yaliyo ndani yangu, singepata matunda ninayoona sasa." Kwa hivyo inaleta furaha. Unafurahia, unaona hakika Mungu ametenda mambo ya kushangaza, mambo ya ajabu. Ndiposa wapendwa, ni vizuri katika maisha uwe na makusudio na lengo na jambo ilio nataka kutenda. Usifanye tu vitu. Paulo siku ingine akasema, kama hakuna fufuo, basi tukule na tukunywe, kwa sababu kesho utafanya nini? Utakufa. Ule ana makusudio, tukule na tukunywe, kesho tunafanya nini? Tunahora, tunaenda. Kwa hivyo si tukule na tukunywe. Hauna makusudio katika maisha yako. Haujui ya kwamba kesho kuna kesho nzuri na kungojia, kwa sababu hauna makusudio. Wewe unaishi tu. Unaishi tu, watu wanaishi. Unaweza fanya chochote. Unaweza nena lolote. Unaweza vaa vile unataka, kwa sababu maisha yako hauna makusudio. Hakuna kitu inakusumbua wewe. Hata saizi kisirani kwa Kenya tunashindwa watoto wanafanya nini. Wewe ujali, unaona hiyo ni kawaida. Lakini ukiwa na makusudio katika maisha, utasimama na useme, hapana, Mungu, haya sio yale uniahidi. Uniahidi mambo mazuri, mambo ya kushangaza, mambo ya kupendeza. Kwa hivyo wapendwa, makusudio katika maisha yako, ndugu yangu na dada yangu, lazima uyafuatilie. Lazima uambatane nayo. Lazima uvumilie. Kwa sababu usipovumilia, hautapata joy dakika ya mwisho. Hautafurahia. Utakosa furaha. Furaha ya Bwana hautakuwa nayo. Miaka ile umeingia katika wokovu, utasema umepoteza. Kwa sababu hauoni furaha. Haufurahii dakika ya mwisho. Watu wanaposhangilia wokovu wao, haushangilii, kwa sababu ulipoteza makusudio katika maisha yako. Wapendwa, tujue kwamba kila jambo tufanyalo tuwe na makusudio. Tumtazame Mungu, tumheshimu Mungu na tuulize Mungu maswali. Mara nyingi mimi kitu ikitendeka, watu wanaongea mambo yao yote, alafu mimi huwa nakuja kaa nasema, "But God, what do you say?" Unasema nini? Bwana asifiwe. "What do you say?" Kwa hii maneno unasema nini? Alafu Mungu ananiambia ninasema hivi, nasema basi kamili, twende mbele. Bwana asifiwe. Makusudio ni jambo ya kushangaza. Makusudio ni kitu ya kupendeza. Makusudio ni kitu yenye unaweka kwa moyo na unaitunza. Na makusudio unasikiza sauti ya Mungu, Mungu anasema nini. Jambo lingine, ukiwa na makusudio, it brings intercession. Inaleta hata uombezi. Kwa sababu makusudio yangu wapendwa ni kuhubiri injili. Kwa hivyo nikiona kitu kinaenda kibaya kwa maisha yangu, isiyoweza kuniruhusu nihubiri injili, inanipatia nafasi ya kuomba na kusema, "Mungu, hii siitaki tena." Kwa sababu hiyo ndio makusudio ya moyo wangu. Makusudio yako kama mfanya biashara ni ya kwamba unataka kufanya biashara upate faida. Na wakati unafanya biashara uone faida, unaleta maombi, unaanza kuomba, unasema, "Mungu, mapenzi yangu na makusudio yangu ni ya kwamba nifanye biashara, nisomeshe watoto wangu, nilishe nyumba yangu. Na sasa kwa sababu imeharibika, Mungu, ninahitaji mkono wako." Kwa hivyo naleta uombezi, unaomba kwa sababu ya hiyo makusudio yako. Bwana asifiwe. Unajua tu atakani tuweke vitu hivyo hivyo. Wakati nilianza kuhubiri, unajua kule kwetu mashambani tuko na harusi nyingi sana tunafanya huko. Lakini harusi ukikuja huko utaona vituko. Saa zingine mama ameweka weave inatoke na baki ile nywele nyeupe na ako kwa net. Sasa nilipoanza huduma
Nikaambia watu hii si harusi, hii ni sarakasi tu. Wakaniambia pana, wewe unataka kutuharibia mwenendo yetu. Tunasafisha nyumba yetu, natakaa tunasafisha. Nikaambia hata mkisafisha hii ingine sio mzuri. Aniambia pana, kijana wewe ujui unasema nini. Nikaambia Mungu, ninaongea na hapa niko na binti. Niko na binti mrembo. Sasa Mungu, huyu asipofanya ndoa takatifu, nitapata mawe. Na nimekuwa nikihimiza watu nawaambia, jitakaseni, fanyeni ndoa takatifu. Nikaambia, huyu asipofanya ndoa takatifu, nitapata mawe. Mtoto akaendelea, akafika miaka 25, sisikii hodi, nasema haya. Haya. Sana pika pika simu huko kwa Nairobi na mwisa wanaendeleaje dada. Dadi naendelea vizuri sana. Anaenda anastukia miaka 28 nasema haya. Kwa maneno hapa. Naambia mama yake nasema sasa. Unajua tusichukue mambo kawaida. Tuombe. Tuombe. Kwa sababu papo lengo yetu ni kwamba huyu mtoto atoke hapa na ndoa takatifu. Ili vijana wengine waamuke watoke kwa usingizi mambo ya kuogota gota nje waache. Tukaanza kuomba. Ikafika miaka inaelekea 30 ikasema haya mambo imeharibika. Hey, tukaendelea kuomba kwa sababu ninataka kusema namna gani? Maksudio inaleta uombezi. Inakupatia nafasi ya kuomba ili Mungu akaonekane katika maksudio yako. So tukaendelea kuomba. Siku nyingine mtoto ananiambia baba, nina mgeni anakuja huko nyumbani. Mwezi wa tatu mwaka huu. Nasema, leta yeye. Alipokuja nikaambia mke wangu, sasa, hapa, hatutadai kitu kubwa. Nikaweza msichana huu kijana anafanya kazi wapi. Niambia unajua alitoka chuo juzi tu. Na alisomea medicine na anafanya kidogo kidogo, akaniambia okay sasa. Sasa walipokuja akaniambia mzee sema. Nikamwambia sasa. Nikamwambia Mungu. Najifanya najipanga kumbe naambia Mungu kitu. Naambia God. How worthy is my daughter? Sasa naambia Mungu hivyo. Na naambia sema mzee sema tumekuja. Naambia sasa umetembea na nini? Wakanieleza, nikamwambia mnaweza fanya nini? Wakanieleza, na baada ya harusi mtafanya nini? Wakanieleza, nikasema fanyeni hivyo. Walikuwa watu wametoka Lubao huko. Sasa, mimi nikasema fanyeni hivyo. Baada ya kufanya, wakaniambia baba tunaenda, wakapeana ile walikuwa na tunaenda, tutarudi. Baada ya muda kidogo, wakaleta ng'ombe ile inaitwa Freshian, kiasi hii kubwa. Naweka kwa pickup inajaa huko nyuma. Nakuja kwangu nasema ndio. Kumbe maksudia nafanya kazi. Kumbe maksudia leta maombezi. Tukafanya. Kufika nikawauliza sasa hii harusi yenu ni ya lini? Tarehe 8 mwezi wa 8 sawa. Tukaenda tukapeana binti yetu. Nataka kusema namna gani? Maksudio inapeana nafasi ya maombezi. Bwana asifiwe. Wakati unaona maksudio ile ulikuwa nayo mambo yameenda mrama, sasa ni nafasi ya kuombea hayo. Bwana asifiwe. Ni nafasi ya kuchukua na kuambia Mungu hapana. Hii sio ile tunataka. Na hii sio ile unakusudia kwa sababu nasema kwamba unapokusudia jambo utakuja kulitenda. Kwa hivyo uliposudia kwamba katika nyumba ya mchungaji hakutatokea aibu, utakuja kulitenda. Kwa hivyo kile naomba wapendwa ni ya kwamba lazima tuwe na makusudio katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Hata kwa watoto wetu, lazima tuwe na makusudio kwa watoto wetu. Ya kwamba ninahitaji mtoto Mungu amsaidie kwa uwezo Mungu atanipa, ya kwamba ninahitaji hawe hivi na hivi. Na makusudio hayo haitakoma. Na akileta shida inaleta uombezi. Mungu imefika wakati ya wewe unaingilia kati. Nimefika wakati ya wewe unachukua nafasi. Kwa hivyo wewe ndio unahitaji uonekane mara hapa. Na hakuna wakati Mungu atakuaibisha. Bwana asifiwe. Wapendwa, kuna faida
ukiwa na maksudio katika maisha yako. Na tumeona watu wengi wanapoishi maisha kwa njia unashindwa ni kuenda mbele ama kuenda nyuma ama kuchanganyikiwa, unashindwa anafanya nini, kwa sababu hawakuwa na maksudio. Na nataka kuambia kwamba ukiwa na maksudio usiangalie mtu anasema nini, mtu anakuambia nini, lakini waangalie kwamba Mungu anasema nini. Mungu anasema nini katika maisha yako? Na unapopoteza maksudio vile nimewaambia, inakuwa ni shida. Unapopoteza. Pale Luanda Town nikiwa huko, kuna kanisa ndogo sana ya town. Na nilipotoka Bible College, nikapewa hiyo kanisa, ilikuwa na watu watatu. Na nikaambia Mungu, wewe utaumuru kunguru. Utaumuru kunguru wakuje ili kanisa lisimame. Na wakati hiyo kanisa kalikuwa kama tope tu. Na mwenye hapo alikuwa anafunga ng'ombe, kwa hiyo matope na fruta inaanguka na kuja napata iko hivyo. Nikaambia Mungu, maksudio yangu ni nihubiri injili. Na sasa kama iko shida hivi itakuwa namna gani? Nikaambia mke wangu, tunataka kuomba kwa sababu ya kanisa. Hatukumaliza miezi mitatu, Mungu akaanza kuleta watu, tena analeta watu wenye nguvu. Wakuja wakaniambia, mchungaji, hatutaka kwa hii matope, tunataka tushikane mkono tubomoe matope tujenge hiyo ya mabati sutu. Nikasema ndio. Tukakaa tukaendelea tunaomba. Waniambia, mchungaji, utuombe Mungu afungue njia, hataki kusumbuliwa na mwenye hapa, tunataka tupate title deed hapa, na ile njia tafanya tachanga pesa. Nikasema ndio. Tukapata title deed. Sema ndio, mchungaji, sasa tutakaa hivyo. Hii kanisa tumechoka na kupiga ngozi ya ng'ombe, tunataka tupate keyboard. Sawa, ikachangwa ikakuja. Sasa mchungaji, hii generator inachoma choma hivi vyombo sana, tunataka tuangushe simu. Akaangusha. Vipo angushwa, nikasikia roho, sasa toka hapa enda Huisero. Sasa kufika Huisero napata tena ile ngozi iko huko. Bwana asifiwe. Lakini nataka kusema ya kwamba hiyo bado haitazuia maksudio ya kuhubiri injili ya Yesu Kristo. You can pass through many challenges, kwa milima na mabonde, lakini hiyo isikutoe kwa laini ya kutumikia Mungu wako. Unaweza pata shida na upitie mambo yasiyopendeza, na hiyo isitoshe kusema kijana uende shortcut. Hapana. Vumilia. Yusufu alivumilia. Akawekelewa maneno, akachukua hata jacket na thibitisha ndio hii. Lakini anasema, Mungu sikutenda. Wewe tunza maono yangu. Alitunza, na Yusufu akawa mtu wa kuheshimika. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, maksudio ni jambo mzuri katika maisha. Maksudio ni jambo nzuri tunapofanya kila kitu. Maksudio inatusaidia kufika tamati ya maisha yetu. Maksudio inatupatia nguvu ya kuelewa ya kwamba Mungu alituita na sababu. Maksudio inatupatia ujasiri ya kusimama na kupinga hila zote zinatokea ibilisi. Kwa sababu tuko na maksudio. Kwa sababu uko na maksudio hapa. Lakini wacha ni wa challenge. Especially mimi huongea na wanabiashara hata huko Luanda. Nilikuwa nawaambia juzi huko Luanda, kabla sijatoka huko, naambia hapa Luanda kuna watu wamekuja hapa kutazama nyumba nyingine iko hapo imejengwa nzuri sana, inaitwa Triple T. Triple T ni nzuri sana. Naambia wengine wamekuja kutazama Triple T. Sasa akilala naona tu nimejenga Triple T. Na biashara yake hofyo. Anaingia kwa vituko. Atakapofika mwisho destiny, sasa amefika mwisho anataka kurudi kwao, anarudi mikono mitupu kama yule kijana tumeelezwa hapo. Na amekuwa Luanda.
The stopover hata iko na hatari kushinda Kakamega, ile Kakamega kuna kitu hapa. So wakaniambia, mchungaji, ile kitu ulisema ilitugusa sana. Nikamwambia ndio. Kuna wengi wenyu watatoka hapa na picha triple T na mrudi na huko kwenyu na mrudi mikono mitupu. Kwa sababu ya kosa makusudio na lengo iliyokuleta mahali pale. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, makusudio ni jambo la maana. Ndiposa ninapenda sehemu hii Paulo anasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda. Anasema angalieni sana. Ukisikia mtu anasema angalia sana, anamaanisha kuna kitu hapo yenye atakana uchunguze. Sio ajasema basi angalieni, no, angalieni sana. Katika maisha yako wewe umeokoka, angalia sana makusudi yako ilikuwa nini. Katika kazi unayofanya, uwe mwalimu, uwe nani, angalia sana ni kwa nini ulikuja kufanya hiyo kazi. Katika chuo umekuja wewe mwanafunzi, angalia sana jinsi unavyoenenda, sio kama watu wasiokuwa na hekima, bali wenye hekima. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Paulo anajaribu kuhimiza hii kanisa, anawaambia penye imefika sasa, tuangalie sana deep. Usiangalie hivi hivi watu wanafanya maneno, wewe uko tofauti. You are very peculiar before the eyes of God. Wewe ulioshwa na damu ya mwana kondoo. Kwa hivyo unaangalia sana jinsi unavyoenenda, jinsi unavyosema, jinsi unavyotembea. Unaangalia sana, nimesema nini? Nimetenda nini? Unajua kuna watu kwa kanisa ya Mungu, kwa nyumba ya Mungu, aliokoka kitambo na atakueleza historia vile aliokoka kitambo na hajaleta nafsi kwa nyumba ya Mungu hata mmoja. Bwana asifiwe. Hajaleta nafsi. Anatoka pale, majirani wako hapo wamepotea, wanaangamia, amekuwa mchoyo, hawezi kuwahubiria. Alafu umekaa tu hapo miaka nenda rudi. Umekaa hapo tu. Umekaa hapo tu. Hakuna kitu umefanyia Mungu. Unapokuja wewe utasema vile uliokoka, vile Mungu amekulinda, na hakuna kasi hata tunda moja tu. Mwaka inaanza na kuisha, hakuna. Kwa hivyo Paulo anawaambia kwamba angalieni sana jinsi mnavyoenenda. Kwa hivyo tuangalie wapendwa sana jinsi tunavyoenenda. Si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Mukiokomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kukomboa wakati. Tusije tukaongea jambo moja kila wakati tu. Bwana asifiwe. Tunasema Holy Ghost explosion, tunairejesha penye ilikuwa. Bwana asifiwe. Tunataka yule mlipuko. Na mimi ni tunda moja Holy Ghost explosion. Ninawaeleza hata kitawa juu hiyo. Bwana asifiwe. Kuna wakati nilipata mwaliko hapa kitambo sana. Mwanzo hii. Na kuna mzungu mwingine alikuwa hapa, sio alikuwa anaitwa Spara, hata nimesahau jina lake. Sasa tulipokuja hapa, mimi nilipokuja mkutano sikubeba malazi. Nilikuja tu nataka nisikie injili, na hata sikuwa mchungaji. Nilipokuja kaenda pale desi nikapata kapande ka mattress. Kalala. Na nilikuwa na shati mzuri nilikuwa nimenunua ya mtumba. Nyeupe nzuri. White nzuri, hata ungejua ni ya mtumba. Nilikuwa nanyorosha pasi. Hiyo shati ukiangalia inzi ya SPT ya karibu. Sasa nikasema siku ya mwisho ya hii mkutano nitavaa ile shati ndio nirudi Luanda. So nilipofika asubuhi nikaangalia shati nikasema barabara zilikuwa za vumbi sana. Nikasema hii nikivaa vumbi itaharibu. Sasa wacha nirudishe kwa bag, nivae tu ile niko nayo. Kwa sababu nilikuwa napenda hiyo shati sana. Nikaona hii sitavaa, vumbi taribu kwa njia. Afadhali ningevaa nikisikia injili. Tulipokuja hapa wakahubiri. Wakahubiri. Wakasema sasa watu wasimame. Kama uko na kitu ya kubariki nao mtu, anza kubariki.
Tukasimama hapa watu waleta pesa na maleso na manguo. Mimi niko na shati yangu mzuri. Imewekwa. Sasa nikaanza kungangana roho pale. Niko nimekaa huko nyuma nangangana nasema wacha nilete hii litembelea jana. Ngine ananiambia pana hii ya jana pana hii imewekwa pasi ndio napeleka. Nikabeba nikaleta chua. Hiyo ndio ilikuwa njia ya kufunguka mimi kuanza kupata manguo. Bwana asifiwe. Na hiyo nilipotoka hapa wakapendekeza wakasema huyu kijana tunaona ameanza kufanya kazi, waje tumfanye associate pastor, mchungaji mdogo. Sasa nikaanza kujiuliza napewa associate pastor namna gani? Nikakumbuka labda nikale kashati tu. So nataka kusema ya kwamba maksudio tukitia maanani, kuna watu wamefaidika kupitia hiyo Holy Ghost explosion na sio wenyeji wa hapa. Na sisi wenyeji tumechukua kitu ya kawaii. Kawaida taendelea. Kwa hivyo wapendwa, ni wakati wa kukomboa, ni wakati wa ajabu. Kwa sababu hiyo msio wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Wacha tusifahamu ni nini iliyo mapenzi ya Bwana. Hakuna jambo linaweza tendeka bila Mungu kuweka makusudio yake ndani haya yake. Hakuna mkutano, God cannot gather people bila sababu. Anapokusanya watu pamoja ako na sababu. Kuna watu wanatoka pale wamepata uponyaji. Kuna watu wanatoka pale wanapata ukombozi. Kuna watu wanatoka pale wanapata ufanaka. Kwa sababu Mungu hakuna wakati ataita watu pamoja bila makusudio. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka kuambia kwamba tujue makusudio ya Mungu ni nini ndani ya maisha yako. Na uchuchumilie, uanze kuifuata na uendelee. Na Mungu wa neema atazidi kuwabariki katika jina la Yesu.